Kazi tutaifanya, hakuna haja ya transfer. Tutaifanya. Sasa mngenipatia hakika ni nani utafanya? Tutamaeneo. Yes. Tukipata mtu kwa simu tutajisikilia. Bwana simu sinaibwa. Na simu inaibwa. Hiyo yote tutakontrol. Hiyo yote tutakontrol. Kweli? Tuko tunakuhakikishia mkubwa. Ungetaka mahali mwandikie memo. Nitamwandikia memo baba mtu asaini memo yangu. Useme ya kwamba mtaendelea na kazi nzuri. Kweli. Tuwezi kusikia na mwanamusikia maandiko yote hapa. Sawa? Kweli. Ai, jana Obama kwa nini kwa kitu? Ah, mzee John ni kwa mari mazingira za mtu. Ah, wewe jana kwa nini kuna je visa? Sawa, Rio John. Wewe acha. Hapa tu buda. Hapa. Ai, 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 yo, yo, yo. Mzee John, sasa mko. Kama wargas kama toka sijui wapi. Kashika nyongo lo hapo. Ai, no, no. Ai, ai, ai. Kwa nini nini dadisha aje jo jana jo? Ya darada yako na ya. Na nimekudungia matenje jo. Ai, wapi jo mimi jo mimi mzee jo jana jo. Tete yangu jo ingia potea tena. Mimi niko ya niko chini mzee jo chezeni jo. Ah wewe kwani wewe unakuja na tube tube pia changeni jana sikuwa mboka si mnaelewa jana sikuwa sikuwa mboka zero jana nilikuwa mboka sijamu kwa mboka. Ah sasa wewe jo mtoka. Sasa kani niko na kashughuli. Kashughuli kamoja lakini kaku. Ali karibu bwana. Ali bana. Kaku ibana. Kani kaza mama ibana nikuja nilie. Unaharibu kazi kabisa bana. Umesikia hiyo maneno mkubwa? Maneno. Kama kazi ndio. Nakwambia itabidi lazima. Unasikia wako hapo, wako hapo. Nasikia wako hapo. Yakipo sana kwa hiyo. Kwa hiyo.